Habari, naitwa Eric kutoka Next SMS. Tumekuletea teknolojia rahisi ya kutuma ujumbe kwa watu wengi ndani ya muda mfupi kwa kasi zaidi. Ikiwa ni taasisi, kampuni, biashara, makundi ya kijamii na wengineo. Tuma ujumbe utakaofikia wahusika wote kwa muda huo huo na kwa gharama nafuu zaidi. Tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya 90% za wanaomiliki simu husoma ujumbe wa SMS unaozipokea. Kuza biashara yako, hukua muda na gharama za kujitangaza kwa bei za SMS sawa na bure. Tembelea tovuti yetu kujiunga na upate message za bure na ufaidike kutuma message kwa zaidi ya watu 500,000 kwa uhakika.